ambayo wenyewe wanaita Shabbat, siku ya mapumziko, lakini wanakumbuka yale mapumziko makubwa ya Mungu baada ya uumbaji. Aliumba kwa siku 6, siku ya 7 alipumzika. Kwa hiyo na wao kuna mapumziko mbalimbali au mapumziko wanayoyafanya katika siku hii ya Sabato, na kuna maagizo mengi yametolewa. Hatutaendelea kwa kina, maana somo letu halihusiani na sikukuu za Kiyahudi, lakini nataka kuzitaja tu na kueleza kidogo nini au usione kama zilikuwepo. Lakini sikukuu ya pili ambayo nimeandika hapa ni sikukuu ya mwaka mpya wa Kiyahudi ambayo inajulikana kama Rosh Hashanah. Hiyo hayo maneno unaweza kuandika ukashindwa, lakini mwaka mpya wa Kiyahudi. Na hapa kwenye mwaka mpya wanaeleza kwamba Wayahudi wanaandika kunakuwa na maombi kwa ajili ya huo mwaka mpya au kwa ajili ya mambo yao ambao wanamshukuru Mungu, lakini pia wanakaa kwa sherehe za namna hii. Lakini sikukuu ya tatu ni siku ya upatanisho. Siku ya upatanisho, na tunafahamu neno upatanisho linasimama kama maana yake kubwa ni ile hali ya kufunika dhambi. Na hii kwa Wayahudi ni siku ambayo ilikuwa ni takatifu sana, na kwa Kiyahudi inajulikana kama Yom Kippur. Yom Kippur. Maombi yalifanyika hapa pia, maombi ya kufunga, ilikuwa ni siku ya kufunga na kutubu. Unatubu kwa mwenzako, unatubu kwa Mungu, ilikuwa ni siku ya toba. Lakini sikukuu nyingine ya 4 ni Sukkot. Hii tunaelewa kama sikukuu ya vibanda. Wanakumbuka ile miaka 40 waliotembea wakiwa wameweka vibanda, na wamekaa pale Sinai, wamejenga vibanda. Na tunafahamu Israeli walikuwa wakitembea katika miaka ile 40 wakijifunza na Mungu katika jangwa, walikuwa hawana nyumba ambazo tunaita permanent houses kama sisi ambapo sisi tunakaa kwenye nyumba za kudumu. Wenzetu waliweka mahema. Tuko pamoja jamani, ambayo walikuwa wakikaa kidogo, Bwana akisema tunanyanyuka, wingu ikiondoka Bwana ondoka. Tuko pamoja jamani. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana asifiwe. Kwanza sauti yako. Amen. Sikukuu ya 5 inajulikana kama Hanuka. Hawa watu walipita katika uombezi mbalimbali wa wafalme. Kuna mmoja huyu anatajwa Mfalme Seleusi. Huyu aliwatawala, lakini walipokuwa wanapata ule uhuru waliweza kuiweka hii siku wakikumbuka kule uhuru wao na kuona mwanga kwao kutoka katika giza la kuonewa. Sikukuu nyingine ambayo ni ya 6 inaitwa Purim. Hii inapatikana katika kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta kinatuonyesha kuna wakati Wayahudi walitangaziwa kifo au msiba kwa taifa zima, kama kile kisa cha kitabu cha Esta, na Mungu akawaokoa. Na hii sikukuu wameita Purim, kumbuka yale mateso au yale matangazo ya kifo waliotangaziwa kule Shushani Gomeri. Sikukuu ya mwisho ndio hii ya Pasaka, ambayo sio ya mwisho katika listi kwamba ndio ya mwisho, lakini ni sikukuu ambayo mimi nimeiweka hapa kama ya mwisho na kukuonyesha kwamba zilikuwa sikukuu nyingi na Pasaka ilikuwa ni mojawapo, siku ya kukumbuka kuondoka kwao kule Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye somo letu na kwa maana ya muendelezo, turudi tena kwenye lile eneo letu la kusoma la maandiko Kutoka 12. Tuanze kuyatazama tena. Kuna wenzetu ambao pia jana hawakuwepo. Turudi tena pale kwenye yale maandiko. Nataka tuyasome. Tutasoma baadhi ya mistari ili uweze kuona na kukumbuka